Oh yes, Frank Lemmy live ndani ya Fresh Gala Classic FM. Ongera sana bana, mambo ni batamu mno. Shukrani. Yeah. Sauti yako ni ya mazoezi, sauti yako ni ya kuzaliwa, sauti yako ni kipaji tu umeshushiwa yani uko hivyo. Hii ni kipaji. Kipaji. Ukikiona umri gani uliweza kujitambua kwamba unaweza kuimba? Kitambo sana. Kwa mtoto mdogo shule msingi au sekondari? Nilikuwa shule msingi. Ulikuwa unaimba shule? Shule nilikuwa naimba. Tayari sana. Sawa. Sasa hivi tayari umesimama kama wewe na unafanya poa sana. Natamani kujua pia kuna collaboration yoyote? Collabo zipo. Okay. Zipo. Zipo njiani. Okay, ziko njiani. Kuna watu unakusudia kufanya nao kazi, ndio? Yeah. Ah, yes. Nje ya nchi tunatamani kufahamu Frank, una mpango wa kwenda nchi gani? Na ujaanza maandalizi au kama una mpango tuambie. Mipango ipo na siwezi kusema kwamba labda nitaenda nchi moja. Natamani kwenda kusambaza injili duniani kote. Yeah. Okay, safi sana, inapendeza kweli kweli. Kuna EP album tutarajie karibuni au tunakwenda kutia single kwanza? Albamu ipo, lakini tutaiachia kwa pamoja. Okay. Yeah. Mtoko tunataka kwenda kwa mmoja mmoja. Okay, safi sana. Kuna mwimbaji unajifunza kutoka kwake? Unampenda? Wapo. Sio mmoja. Okay. Ni kwenye taifa letu Tanzania watu waimbaji gani hasa ambao unapenda kuwasikiliza sana? Tanzania wapo wengi. Okay. Yeah. Okay. Ya maana wewe hata katika hao wengi hadi hakuna mtu unamfeel kwamba lakini wewe wewe the best one. Hakuna. Yaani mtu au unaogopa kusema? Hapana, mtu yote anayofanya vizuri mimi kwangu namuona. Okay. Kana nayo huyo. Nje nchi ya Tanzania. Nje wapo. Okay, sawa. Hakuna shaka. Katika vyombo vya muziki chombo kipi unajua kukitumia? Katika vyombo vya muziki kinanda. Napiga kinanda. Oh, sio sana. Ila mtu akudanganye. Sasa sana. Okay, una familia? Familia. Okay. Una mpango hivi karibuni au bado sana? Bado sana. Acha tumtumikie Mungu kwanza. Okay. Ni mkoa gani unatokea? Mkoa wa Morogoro. Okay. Nilizaliwa Tabora. Okay. Wow. Okay. Unapoabudu unaongoza sifa? Kanisani unapoabudu? Hapana. Okay, haupo kwenye praise and worship? Hapana, sio. Choir? Hapana, sio. Okay. Safi sana. Huu wimbo uliotoka maombi yangu, ulishawahi kuimba kanisani kwako? Yeah. Okay. Ilikuwaje moment zake? Kwa kweli ulipokelewa vizuri. Mshukuru Mungu, watu wanabarikiwa sana. Wow. Ngera sana. Imekutia moyo, si ndio? Kabisa. Safi sana, inapendeza. Unakabiliana vipi na changamoto? Ushakutana na vishawishi vya wadada? Vishawishi vipo. Unakabiliana nao vipi sasa? Kijana wewe bado kijana, Ni kumwomba Mungu, maana unajua mambo mengine hayawezekani. Oh yes. Sema tutumie sasa akili zetu. Ni maombi, si ndio? Umeniambia unaandika mwenyewe nyimbo zako. Yes. Unaweza kumwandikia mtu mwingine pia? Yeah, shaandika nyimbo nyingi. Wewe? Na waimbaji washaziachia tu, wanaishi nazo. Washaziachia. Hata sana. Okay, tunafahamu kwamba YouTube channel unapatikana kwenye JM Record, lakini kwenye tukitaka Instagram upo? Instagram. Unatumia jina? Okay, Facebook Frank Lemmy. Namba zako pia tunakupata kwenye namba zetu. Namba zangu ni 0682 06 61 50. Asante. Msikilizaji, ichukue hiyo, ikupatie, mtafute, zungumza naye. Niwa Mungu fanya wepesi, nami nifanyeshe.